Wakubwa inakuwaje? Najua wengi wetu ambao tunatumia iPhone, changamoto kubwa ni kwenye kuweka ringtone ya nyimbo. Yaani lazima uweke ringtone ambayo ipo kwenye simu mle. Sasa hii hapa inakuwa ebo. Inawakera sasa kama inakukera, kana mimi hapa mwanakitaa nataka nikuelekeze namna gani ambao utaweza kuweka ringtone ya nyimbo kwa urahisi zaidi, tofauti na hata nilivyoelekezaga mwanzo. Yaani ukaweka ringtone ya nyimbo kwa urahisi zaidi bila kuteseka, yaani ukaweka nyimbo ambayo unaitaka. Then cha kufanya ni nini? Kana mimi hapa leo naenda kuelekeza vizuri kabisa namna gani ambao utaweza kuweka ringtone ya nyimbo yoyote ambayo unaitaka. Sasa hii ni kali sana kwa sababu utaweza hata kumwekea dedication mpenzi wako. Yaani kwa mfano, simu inaita, ukijua ni ya mpenzi wako utaona nyimbo ambayo umeweka, ukijua ni ya mama yako utaamua wewe uweke nyimbo gani. Uko na mimi hapa Simkitaa. Ndiyo, inawezekana na wewe mwanakitaa ukienda kwenye settings, then ukienda kwenye sound and haptic hapa ambapo huwa tunasetia ringtone, ukienda hapa kwenye ringtone haukuti kuna nyimbo kama mimi ambavyo zipo hapo. Mimi na nyimbo tofauti hapo unaweza kaziangalia ambazo mimi nazitumia kama ringtone. Wewe ukija hapo utazikuta hizi ringtone za kwenye simu peke yake. Sasa leo ndo nataka nikuelekeze namna ambayo na wewe utaweza kuziadi nyimbo ziweze kukaa hapa huo unazitumia kama ringtone. Na sio hivyo tu, nitakuelekeza pia kama unapenda kuweka dedication, labda ukitaka labda mpenzi wako akupigia iite nyimbo yake, ukitaka mama yako akupigia iite nyimbo yake, ukitaka rafiki zako wakupigia iite nyimbo yake, ndo hapa mimi naenda kujuza. Lakini hapa nataka nikuelekeze vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie ili uweze kuweka ringtone kwenye simu yako. Kitu cha kwanza, hakikisha una application hii hapa ya GarageBand. Alafu sio hiyo tu, application nyingine inatakiwa uwe na ringtone maker. Ngoja nikuonyeshe hiyo ringtone maker. Na kama hauna hizo application, nenda kwenye App Store hapa uzi-download. Hizi ni hatua ambazo unatakiwa uzifuate. Kwa mfano kama hapa tutaitafuta hiyo GarageBand. Simu nyingi za sasa hivi zinakuja nazo, yani simu kubwa nyingi zinakuja nazo. Lakini kwa wale ambao simu zenu hazijaja nazo, utaenda tu search GarageBand, ni hii hapa, ina lebo hii hapa. Lakini nataka nikuonyeshe pia ringtone maker. Ringtone maker hii hapa. Na ringtone maker hiyo ina muonekano kama huu ambao unauona. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatie. Lakini kitu cha mwisho ambacho unatakiwa kukizingatie, hakikisha umedownload nyimbo ambazo unazihitaji uzitumie kama ringtone. Hata kama hujazidownload, hakikisha umezichukua YouTube kwa ile means ambayo nilikwambia namna ya kuchukua. Nenda pale YouTube, kashare, then download. Hata kama ni video, hii hapo utaweza kuweka hata kama ikiwa kwenye video. Wengine wanajiuliza namna gani ambayo utadownload nyimbo kwenye iPhone. Nenda tu kwenye Safari kama hapo, search nyimbo unayoitaka yoyote ile, search hapo, then utaenda, hakikisha tu unaiconvert hiyo kwenye MP3, ndio vizuri zaidi. Kwa hiyo pia labda kwa wewe ambaye unataka utumie hata video, kuna nyimbo zingine kuzipata huku kwenye Safari si rahisi. Nenda kwenye YouTube. Baada ya kwenda kwenye YouTube pale, tafuta nyimbo ambayo unaitaka. Kwa mfano mimi nataka niwaelekeze kuhusu hii hapa nyimbo hii hapa ya Ombi Langu. Kwa hiyo nitaenda hapa, nitashare kama ambavyo nilielekeza, na utaidownload hii video ikae kwenye gallery yako. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia kabla haujaanza kuseti hiyo ringtone. Baada ya kuvijua vitu vya kuvizingatia ili uweze kuweka ringtone kwenye simu yako, hapa ndo unatakiwa uwe makini kidogo. Baada hapo tutaenda kwenye ile application ambayo nimekwambia inatakiwa uwe nayo, hii hapa ringtone maker. Baada ya kuingia kwenye application ya ringtone maker, nenda hapa kwenye alama ya kujumlisha. Baada ya kwenda kwenye hiyo application na kwenda kwenye alama ya kujumlisha, hapo utakutana na hiki kitu, yani import from video, upload from PC, kuna ringtone sharing, afu kuna more. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kutumia nyimbo za video zile ambazo umezichukua YouTube au sehemu yoyote, au hata kama kuna video ambayo ipo kwenye simu yako, utaweza kwenda hapa import from video. Baada ya kwenda hapo utachagua hiyo video ambayo unaitaka. Mimi ndio kwenye hiyo hapo video. Na baada ya kuimport from video hapo, utaiona hii tayari imeshajisave, ndio hii hapa ambao mimi ndo nataka niiweke kama ringtone. Kwa wale ambao hamjachukua video kutoka YouTube au hamna video, wewe utaenda pale pale kwenye alama ya kujumlisha, then utakuja hapa kwenye more. Kama ulidownload zile nyimbo ambazo nimekwambia nitakiwa uzidownload from Safari, au hata kama ulirushiwa WhatsApp, utaenda utaishare ipeleke kwenye file. Tutaenda hapa import from file. Baada ya kwenda hapo pia utakutana na zile nyimbo ambazo zipo kwenye files. Kwa automatically ukiwa una download nyimbo kwenye Safari, zitakuwa zinajipeleka direct kwenye files. Ndio hizi hapa nyimbo ambazo mimi pia naweza nikazitumia. Hata ile video naweza nikaikuta hapa. Kwa wewe ambao unapenda shortcut, utakuja tu hapa, hata zile video unaona video zote hizi hapa. Kwa hiyo hapa pia nitachagua nyimbo hii hapa ambayo mimi nataka niweke kama ringtone. Unaona import success, na maana na nyimbo mbili tayari hapa. Kwa hiyo hapa sasa zote hizi naweza nikazitumia kama ringtone. Nini cha kufanya? Utatap nyimbo ambayo unataka kuitumia. Ukisha tap hapo utakutana na make,
kuna clip, kuna rename, afu kuna more. Achana hivyo vitu vyote. Angalia hii hapa make. Baada ya kutap tu hapo make, itakuja kama namna hii hapo. Wewe nenda hapa kwenye garage band. Hii hapa garage band ndio tunaenda hapa. Baada ya kuchagua hapo garage band, ukiingia hapo utakutana na muonekano wa simu yako itakuwa kama hivi. Yaani ile nyimbo uliyoichagua kama make na ukaenda kwenye garage band utakuta imekuja katika muonekano hii. Na itasomeka hapo, utaiona jina ambalo limesomeka kule akati una make. Kwa hiyo hapo sasa nyimbo ambayo unataka uichague iwe kama ringtone, utai wrong place. Yaani utaitap kwa kuikandamiza kidogo na itakuja na option kama hizo. Options zitakuwa kama get info, rename, duplicate, tags, copy, move au share na delete. Kwa hiyo mimi hapa ndaenda kwenye share. Baada ya kwenda kwenye share hapo ina muonekano kama huu hapo. Kuna song, kuna ringtone, kuna project. Wewe nenda hapa kwenye ringtone. Baada ya kwenda hapo kwenye ringtone, wamekwambia kabisa your ringtone length need to be adjusted, kwa sababu tunajua ringtone nyingi zinatakiwa sekunde 30. Kwa hiyo hapa na maana hii hapa inaweza ikajiadjust yenyewe tu, utaenda continue. Baada ya kwenda continue hapo, unaweza ukaliname hapa, ukachagua yani uliname jina ambalo unalitaka na uta export. Baada ya kuexport hapo, utasubiri kidogo tu hapo itakaa sawa. Baada ya kumaliza kuexport hapo, imekwambia ringtone export successful. Use sound as. Ina maana hapa tayari nyimbo ishaenda kule kwenye ringtones. Yaani ukienda kwenye ringtone hapa nyimbo direct itakuwa ipo kwenye ringtones. Yaani kwa pale ukaenda kwenye sound and haptics then ukataka kuset ringtone yako utaikuta kwenye option zile za kuweka ringtone. Sasa hapa ni option nzuri pia, use sound as. Je, unataka uitumie hiyo ringtone kama kuna standard ringtone? Ukichagua standard ringtone, hii hapa ndio itakuwa ringtone yako ambayo itakuwa inaita kwenye simu yako. Yaani ukipigiwa kila mtu itakuwa inaita. Lakini hapa sasa ni pazuri sana. Najua kuna watu wanawapenda wapenzi wao, wanataka mpenzi wake akimpigia tu isikike nyimbo ambayo labda ni dedication ambayo wanaipenda, unaweza ukasign to contact. Labda unataka mama yako akikupigia, unaweza ukasign hapo. Kwenye kwa sign tu hapo, ukienda hapo utachagua jina lolote ambalo unalitaka then utasign hapo. Sasa mimi kwa sababu sina mpenzi hapo, narudi nyuma tu, siwezi kwa sign. Nimekuelekeza wewe mwana kitatu ili unajua. Sasa hii hapa pia ni option ambayo nataka nimuelekeze yule ambaye labda nyimbo ambayo umeichukua mwanzoni upendo unataka iwe imeanzia katikati. Wewe ukishafika hapa unatakiwa uitapu mara moja tu. Kwa mfano ambao unataka uadjust ndio hii hapa. Mara moja tu. Ukishatap mara moja hiyo nyimbo ndio hii hapa. Hizi nyimbo msishtuke, siziplay kwa sababu ya copyright hapa YouTube. Ndio maana siziplay. Tusije tukaplay hapa ndugu zangu tukafungiwa labda, au nyimbo hii darasa likafungiwa mkakosa madarasa mengine. Sitoziplay kabisa. Na ukishamaliza hapo, hapa kuna alama ya kujumlisha, ndio namna ya kuadjust. Ukishaenda hapa kwenye alama ya kujumlisha hapa, kuna sehemu hapa nimekwambia section A 15 bars. Sasa hii hapa ina maana ni sekunde 15. Wewe pandisha mpaka iwe sekunde 30 kwa sababu ringtone nyingi tunajua zinatakiwa ziwe sekunde 30. Baada hapo nenda done. Ukishapeleka hapo utaona hata yenyewe imeji-adjust. Unaona kama hapa iko sekunde 15. Kwa hiyo hapo unaweza kaisogeza mbele iwe sekunde 30. Na baada hapo kwa mfano kuna kipande ambacho ukipendi, unaweza ukasogeza tu hapa ukafika mpaka kipande ambacho unakitaka, then utaishika hiyo nyimbo yako utarudisha huku na huku mbele utaweza kuadjust isogee. Kwa mfano hicho kipande ambacho ukipendi kipo katikati, unaweza ukailong place pia. Ukilong place hapo utaenda hapa split, then utaisikiza hiyo nyimbo, utachagua sehemu ambayo unaweza kupakata ili uweze kuset. Na baada hapo utakuja tu hapa kwenye my songs. Baada ya kuja kwenye my song, automatically ile nyimbo imekuja imejiset tofauti na ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo hii hapa, hii nyimbo ikishajiset. Na baada hapo na wewe uta long place. Na ukisha long place hapo na wewe utakutana na zile option na wewe utaweza kushare kama kawaida ambavyo tunasema ringtone. Baada ya ringtone continue. Baada ya continue hapo then uta export. Ukisha export wamekwambia this ringtone already exists. Hii hapa imesema hivi kwa sababu mimi tayari nishaiadd. Sasa baada ya kufanya hayo yote, twende tukaangalie yaliomo yamo. Yaani hizi ringtone ambazo tumeziset hapa zipo kule kwenye sound and haptic. Tutaingia tu hapo kwenye settings. Tukifika hapo sound and haptic, baada ya kwenda kwenye sound and haptic then ringtone Mwasongo. Umeona hapa huyu Ambwene Mwasongo huyu hakuwepo mwanzoni wakati naonyesha. Na hii hapa juu pia ilikuwa haipo. Hizi zote tumeziadi. Na baada hapo utaweza kuchagua ringtone yoyote ambayo unaitaka iwe kwenye simu yako, yani iwe inaita kwenye simu yako. Ndio hizi hapa ringtone zimeshaongezeka, hizi hapa zote hizi hapa tumeziadi. Na baada hapo nadhani na wewe utakuwa umeweza kujua namna gani ambao utaweza kuweka ringtone
kwenye simu yako. Don't forget that leo ulikuwa na mjukuu wa masoko kutokea chimbo la uponyaji, simu kitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni kukumbusha wewe mwana kitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwana kitaa ambaye hafahamu kabisa. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, usahau kutufollow kwenye page zetu za Instagram na TikTok, zote zinaenda kama simu kitaa, ili kila siku uendelee kusanuka na uendelee kujua simu yako vizuri na vitu vingine. Don't forget to share with a friend pia na kutufollow for more tips. Ciao.